Serikali imetangaza tahadhari ya kimbunga kiitwacho Hidaya ambacho wataalamu wa anga wanasema kitakumba ufuo wa bahari Hindi na hata kuzua hatari kwa maeneo yanayopakana na ufuo huo katika pwani ya Kenya. Wakenya sasa na wote wanaendesha shughuli zao katika pwani ya Kenya wametakiwa kuwa makini zaidi msimu huu, huku maafisa wa usalama wakitumwa pwani hiyo ili kutibithi hali hii. Shamila Baraza anafafanua zaidi kuhusiana na taarifa hii, hasa kimbunga Hidaya. Huku idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko ikifikia 210, wakazi wa Mombasa wamehimizwa kuchukua tahadhari kufuatia uwezekano wa kutokea kwa kimbunga kwa jina Hidaya kinachotarajiwa kukumba bahari Hindi. Akizungumza katika eneo la Nyali, kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Nyali Daniel Mumasaba amewataka vijana na wakazi wanaoendesha biashara na shughuli nyingine kwenye ufuo kuwa waangalifu. Mbetu kwa kuja kujinjari, lakini imechafuka vilivyo. Na tumeonywa na jambo la bahari kwamba bahari ni mbaya. Na hata tunaushuhudia na macho sisi wenyewe. For that case, tunatoa amri kuanzia saa hii. Hakuna mtu anatakana akuwe ndani ya maji mpaka tarehe 5 iishe bila kelele. Kineko, wakazi wa Kajiado wamezua vurugu wakilalama kuhusiana na barabara mbovu ambazo zimeharibiwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Wakazi hao wenye ghadhabu wamenyoosha kidole cha lawama kwa serikali ya kaunti hiyo kwa kufumbia macho malalamishi yao, huku shughuli za uchukuzi zikitatizika. Sisi ni wana kibarua, tunategemea marori ya nyanya. Tunaenda shambani tunaangushwa na magari na tunalala shambani kwanza mvua ikinyesha kidogo. Kutoka madukani barabara mpaka mashambani. Na tumedanganywa na Orekato Metito miaka mingi sana. Wakazi wa wadi ya Chesikaki eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma wamehimizwa kupanda miti kwa wingi kama njia pekee itakayosaidia kupunguza mmomonyoko wa udongo wakati wa mvua. Mwakilishi wadi wa Chesikaki Jacob Maruga amedokeza kuwa mmomonyoko wa udongo huchangiwa pakubwa na ukataji wa miti kiholela, huku akitoa wito kwa serikali kuwafidia wakazi walioathirika na mafuriko. Ukiangalia sehemu ya Chesikaki hasa pande ya mlima, miti nyingi imekatwa na udongo haina misisi ya kushikilia pamoja. Ndio naomba watu wetu wa sehemu hii tuhakikishe kwamba tunapanda miti kwa wingi, hasa ile kamati ya climate change. Ningeomba wao mstari ya mbele, tuungane na mimi. Shamila Baraza, Look Up TV. Kwa taarifa yake.